This is Mantra Beats. Ah, Felumpe and Amatuom. What is that? What is it? Nyambia nsikie. Ana usafi usafi mbaya. Mimi nataka kukupa njoro. Amwanitupia paka staff kangu ni kama nijipulizie dogo dogo. Sijui naweza nielfu na kinare hivi. Asitumiangi. Autumiangi. Na ile. Oh, kuna hako. Mama. Niko mboka na mashata. Shatare atuwezi rienga furda. Maruche masangweni wa bugde. Niko lit ni mewolit kuboswe. Nikiduit wana VX ni ma bad mind. Subenje kila mdowi brigenje. Bro kavi kwa inzagi kanje bro. Makuela miu kasuka salopa. Neza kuoteka na mnesha. Oh, I'm too much. I'm going to take it. Walunge va viatu ndo zikanyage zisikie uchungu zite hiyo chafu itoke. Nyenye na viatu ndio hivyo. Sasa sema nani anafu? Ah? Wewe ndo wewe. Naamini yeye. Hii kitu ni dawa hii. Acha tamzia hiyo. Acha mziki tulie. Ikiwa imeng'ara. Hadi ishakauka. Hii imeng'ara. You can be prosecuted for that. Oh, I love her that. I love her. Oh my days, you are more worrying to your long. Mo de jiya lori awon mo yi o. Mo jiya lo, you will move out. You will move out of this house. But I can't. You will move out of this house. Move to where? You, I don't care where you want to move to. You must move out. The earlier we realize this, the earlier every one of you realizes, the better it will be for us. That Nigeria is not. The earlier we realize this, the earlier every one of you realizes, the better it will be for us. That Nigeria is not. Kazi. Acha simu itulie hapa, zikitulie, zitulie zote jua. Eh, na hizo zenye umevaa kwani rada? Gani? Hizo zenye umevaa? Hizo? Ah. Hizo unajua zini juu? Ah. Acha zione kitu nitafanya. You be mumu. You think say they wise. You are a mumu man. It is what it is.